Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mambo gani yanayopendekezwa kwa Muislamu kuyafanya katika usiku wa Lailatul Qadr? Jambo la kwanza ni kufanya itikafu katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, na wala sio usiku wa Lailatul Qadri peke yake, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Aisha radhiyallahu anha, hadithi iliyopokelewa na mama yetu Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zaidi juu yake, qalat, amesema, kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, ya'takifu fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan, akifanya itikaf katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Jambo la pili ni kusimama usiku wake hali ya kuamini na kutaraji malipo, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatul qadr, yeyote atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr imanan, hali ya kuamini, wa ihtisaban, na kutaraji malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu huyu atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Jambo la tatu ni kuomba dua, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Aisha radhiyallahu anha, hadithi iliyopokelewa na mama yetu Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zaidi yake, annaha qalat, kuwa yeye alisema, qultu ya rasulallah, nilisema kumwambia, ya rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, araita in wafaqtu lailatul qadr, je wa unahji ikini afikia kupata usiku wa Lailatul Qadr, ma ad'u, niombe kitu gani? Qal, bwana mtume akamwambia, taqulina, sema, allahumma, ewe mola, innaka afuwun, hakika yako wewe ni mwenye kusamehe, tuhibbu al-afwa, unapenda sana kusamehe, fa'fu anni, basi nisamehe. Na katika mapokezi mengine mtume aliwaambia aseme, allahumma, ewe mola, innaka afuwun, hakika yako wewe unapenda kusamehe, karimun, tena ni mkarimu, tuhibbu al-afwa, unapenda sana kusamehe, fa'fu anni, basi nisamehe. Jambo la nne ni kuamsha watu wako wa nyumbani kwa ajili ya ibada katika usiku huu wa Lailatul Qadr, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Aisha radhiyallahu anha, hadithi iliyopokelewa na mama yetu Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zaidi juu yake, qalat, amesema, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zaidi juu yake, idha dakhala al-ashr, linapoingia kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, shadda mizarahu, akiukaza mshipi wake, yani akijitahidi kwa ibada, akijitahidi sana kufanya ibada, wa ahya laylahu, na akikesha usiku mzima kwa ajili ya ibada, wa ayqad ahlahu, na akiwaamsha wake zake kwa ajili ya swala ya usiku. Haya ndiyo mambo yanayotakikaniwa Muislamu ayafanye katika usiku wa Lailatul Qadr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.